أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani ambazo zisituache kila mara tumshukuru Allah kwa mengi anayotupa. Binadamu mara nyingine anajisahau akawa anatumia neema za Allah kwa vibaya, hiyo sio shukrani. Wala kusema alhamdulillah na huku nasitumia neema zake vibaya, pia hiyo sio shukrani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie minashakirini ya Rabbi, na wale ambao saa yote tutakaa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka dakika ya mwisho, atupe mwisho mwema. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, tuzielekee huzuni zetu na hofu ili tupate uhuru, tupate freedom, tupate raha, tupate saada, tuishi maisha yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala tuishi fi hadha dunya, na kesho akhira tukapate yale aliyotuandalia mengi mazuri. Ndio pale tunaomba dua sana, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni dua kubwa, ni aya fil Qur'an na ni dua. Lakini tena sisi wenyewe tukaishi tunavyotaka, tukafanya tunayoyataka, yakatuhimu yale mambo ambayo yanatusukuma kwenye hofu na huzuni, tena maisha yakawa hayana raha, maisha yakakosa utamu, binadamu akawa anaishi duniani japo ana neema nyingi sana, lakini hazioni wala hazijui, ikawa yeye bado anahisi hana furaha, ikawa bado yeye anahisi hofu ndani ya nafsi yake. Ni yapi yanayotupa huzuni? Ni yapi yanayotupa hofu? Ndugu wapenzi, mwanadamu hupitia mengi maishani, sote tunajua yanampa hofu na huzuni, ambapo alidhani kuwa atapata furaha kila vile akipata vingi vya dunia. Mfano, akishapata mume, akishapata mke, akishapata watoto, mali, kazi, marafiki, umaarufu na hakadha, tukadhani kuwa haya ndio yatakayoleta furaha na kuondoa huzuni, haya ndio yatakayoleta amani na kuondoa hofu. Lakini la, lakini ndio maisha hukosa furaha, mara nyingine yakakosa saada na utulivu, ikawa mtu kulala halali, kula hali raha hana, na ana vingi vizuri tu, mpaka afya yake ni nzuri, haumwi chochote, mpaka mwisho akadhani ni mgonjwa na wala hajui anaugua maradhi gani. Akahangaika, mimi sina raha, mimi silali. Akapewa madawa ya kila aina kutumia, akakimbia kwa kila daktari, lakini wapi, hakuna kinachofanyika wala maradhi yake hayaonekani. Kwa sababu haya maradhi yameletwa na fikra zetu sisi wenyewe binadamu, na fikra hizi zikashuka ndani ya nafsi, na nafsi ndio ikakosa raha. Usingizi ukakimbia, hofu ikajaa, huzuni ikatawala, na mengi tena. Ukakuta wewe ni binadamu unaishi, lakini hujaona utamu wa maisha mpaka siku zikaisha. Basi hebu tujiulize kila mmoja wetu, kwa nini una huzuni na kwa nini unaogopa? Na huzuni yako ni juu ya kitu gani, na hofu yako ni juu ya kitu gani? Maana tunajua hadith al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, asiyeniogopa mimi duniani basi atakuja yaumul qiyama anaogopa, na huko duniani ataogopa kila kitu. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku tunazungumza, si kama atatupiga, atatuadhib, la, yeye si mwepesi hata wa kumuadhibu mja wake anapofanya makosa. Anampa fursa ili arudi, atubu, aache dhambi. Kwa hivyo ikawa sisi hofu yetu ni vitu vya dunia, kwa sababu hofu ya Allah ya kufuata amri zake iko mbali, au iko kidogo, iko dhaifu. Na nini
kinakupeleka huko kwenye huzuni na kwenye hofu. Kila mmoja anajua maisha yake, kila mmoja anajua fikra zake, na kila mmoja anaijua nafsi yake imejaa nini. Mimi sijui yako, we huijui yangu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazijua hizi nufus na hizi akili zimejaa nini. Anamjua kila mja wake nini anataka kabla hajataka, nini ataomba kabla hajaomba. Kwa hivyo huzuni yetu ni kwenye mambo gani, na hofu yetu tunaogopa nini? Au tunaogopa kufa? La, kifo hakiogopewi, kifo kinatayarishwa. Kama vile tunavyotayarisha mtu ana mimba anataka kuzaa, akajitayarisha kununua vitu vya mtoto, wala hajui kama atamzaa mtoto mzima wala vipi, ataishi haishi, lakini akajitayarisha. Je, ikiwa kitu hakina shaka kitatujia, ambayo ni mauti? Mauti tusiaogope, mauti tuyatayarishe kwa kukaa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya mema, kwa kuishi na wenzetu kwa wema, maana wema ndio utakaotusaidia. Rehma zetu tuzitoe kama Allah anavyotupa rehma zake, maana tutaingia peponi bi rahmatillah, si kwa amali zetu. Kwa hivyo mauti hayaogopewi. Ikiwa hofu yetu ni mauti, la, tutayarishe tu mambo mazuri ya kwenda kutuweka mahali pa kupumzika. Usiombe pepo na huku wewe huifuati mambo yake duniani. Huzuni zako ziwe ni kuwa hujafanya mazuri, umeshikilia mabaya, basi tubu. Mabaya yakiachwa, mazuri mengi yatakuja. Huwezi kushikilia huku kibaya na Mwenyezi Mungu akakupa kizuri, la. Na nini kinatupeleka huko ila ni kuitaka dunia sana na kuisogelea dunia? Bal tu'thiruna alhayati dunya wal akhira khairun wa abqa. Akhera ni ya kubaki, akhera ndio ya kujengwa, akhera ndio ya kushughulikiwa. Dunia itakwisha, na ilikwisha kwa wengi, na mimi na wewe dunia yetu pia itakwisha. Leo hofu na huzuni ndio maradhi makubwa yaliyoko duniani, na ambayo hii hofu na huzuni ni katika yale maradhi ya dhiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye adhkar, ikiwa utasema sana sana la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, basi inatibu maradhi 99 ambayo madogo yake ni dhiki. Na leo dhiki imekuwa maradhi makubwa. Watu wanahuzunika, hujui kinachowahuzunisha. Watu wanaogopa, hujui wanaogopa nini. Ikienda mwisho mpaka mtu anamuogopa maiti, hataki kumuosha, anaogopa. Hii ni kujidanganya nafsi zetu, ndugu wapenzi. Maiti aliyelala hasemi, hacheki, hainui mkono akakupiga, wala hatoi jicho kali akakutazama. Wakumwogopa leo ni yule aliyekuwa hai. Usigombane naye, usimfanyie mabaya, maana ukimfanyia mabaya unamdhulumu, kesho utakwenda toa thawabu zako. Ukimpiga naye atakupiga, ukimtukana naye atakutukana. Kwa hivyo wakuogopewa ni binadamu, lakini hatuwaogopi, tuko majabari. Unasema nini, nitamuonyesha mimi nani? Lakini maiti amelala, anataka msaada wako, we unasema unamuogopa. Hii hofu ya kijinga sana. Kwa hivyo leo imekuwa maradhi makubwa, na wengi wanayo, wanalalamika. Dawa tunazo, ndugu wapenzi, za hofu na huzuni, basi mbona tunahangaika kwa waliokuwa hawawezi kututibu? Na pengine wakuzidishie balaa tu, unawakimbilia watu, mimi nina dhiki, mimi nina hivi, mimi nina vile, anakuzidishia mambo. Si wote watakaokupa nasiha nzuri na kukuelekeza ambako wapi hofu zako na huzuni zako zitaondoka. Wengine wanakuzidishia. Allah subhanahu wa ta'ala ametujulisha kuwa aulia Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, wapenzi wake ni wapi hao? Ni vipenzi vya Allah, na inshallah na sisi tumo katika hiyo grupu, na kama hatumo tujitie kwa nguvu humo ndani ya hiyo grupu. Hawana hofu wala hawahuzuniki fi dunia wala akhira. Hata saa ya kuondoka duniani atakuteremshia malaika wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala fi sakarat, anakupa bishara nzuri. Usihofu, usihuzunike, usisikitike kwa unaacha ulivyoviacha duniani, ikiwa ni mali, ni watoto,
lakini yale aliyokuandalia Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi na mazuri zaidi. Kwa hivyo wewe umo katika hiyo grupu? Kwa hivyo tuingie kwenye grupu, au uko tu kwa magrupu ya dunia ya fashion na upishi na balaa na usengenyaji na fashion na kila kitu cha dunia? Leo fashion mpya nini? Leo dish mpya nini? Leo harusini utavaa nini? Tuko kwenye grupu za dunia ngapi sisi, na nyingine sio grupu za khairi? Tuingie kwenye hii grupu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe ndio admin, hawezi kukataa kukutia kwenye grupu yake. Mara nyingine unataka kuingia grupu za WhatsApp, watu wanakukataa kwa sababu ya tabia zako chafu. Ah, fulani mbea hatumtaki. Ah, fulani mbaya msimtie. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye grupu yake hii anamtia yoyote anayetaka kuingia kwenye grupu. Kwa hivyo sote tuingie kwa hii grupu haraka, tena tusicheleweshe. Admin wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatokukataa kukutia humo ikiwa kweli wewe na mimi tunataka. Unapopitia haya maradhi ya hofu na huzuni, ndugu mpenzi, jiulize, vipi ukaribu wako na Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi wewe na ibadati zako? Kwani upate hofu na huzuni ikiwa ibadati zako unazitimiza? Tunasali kweli, lakini hatujui kama sala zetu zimekubaliwa, lakini tunasali na kumuomba Allah zikubali sala zetu. Tunaomba dua, tunamuomba Allah zikubali dua zetu. Tunafunga, tunakwenda al-umra, tunakwenda al-hajj, tunatoa sadakat, tunatoa zaka. Tunajizuia na mengi mabaya na ya haramu na ya bid'a na ya laana. Tunamuomba Allah atukubali. Lakini ikiwa je, umeacha hayo huko mbali nayo, au unayafanya na huku umeshikilia dunia kwa vibaya, vipi? Kwa hivyo tujiulize, ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu huko vipi? Alaka yetu, yeye anatupenda bila shaka, lakini hal sisi tunampenda? Na kusema tu nampenda Allah, kusema tu nimeamini, haitoshi ndugu mpenzi. Lazima umpende Allah na ufuate amri zake. Maana unayempenda kumkeri, unayempenda unamfurahisha, na furaha ya kumfurahisha Allah inarudi kwetu. Kwa hivyo ikiwa tunampenda Allah na ikiwa tusema tume amen, basi Allah kasema man amana wa amila salihat, sio man amana bas dakhala aljanna, man amana siyo hivi hivi, la. Uamini na imani zetu tusadikishe kwa vitendo vyetu vilivyokuwa vyema vizuri, na Allah anazijua, anajua vitendo vyetu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, tukae karibu sana na yeye. Jawabu unazo wewe binadamu kwenye maisha yako. Kinachokupa huzuni kinaweza kuondoka, lakini lazima ujue ni vipi. Allah subhanahu wa ta'ala katupa antibiotic ya kila maradhi ambayo ni imani. Unaisoma Qur'ani, lakini ikiwa imani yako dhaifu, utaisoma kama kusoma kitabu tu. Utaihifadhi kama ulivyohifadhi nyimbo tu. Utaipenda kama unavyowapenda marafiki tu, mara unagombana nao unawatupa kule, na Qur'ani utaipenda alafu utaitupa mbali. Utatengeneza mema na mazuri, lakini na huku na yaharibu. Kwa hivyo imani hiyo inaitwa imani dhaifu, haijakaa sawa. Katupa antibiotic ambayo ni imani. Leo wewe ukiumwa, ukienda hospitali una infection, unapewa antibiotic, lakini unaambiwa tumia siku tano basi, usizidishe. Ikiwa bado maradhi yako unayo, rudi kwa doctor. Lakini antibiotic ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni imani, na kaiweka ndani ya mioyo zetu, lakini sisi tunaiharibu imani yetu. Hii antibiotic unaitumia umri wako, haina expiry date, haina siku tano wala sita. Lakini pia binadamu antibiotic ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaitumia kwa muda, wanakuwa wacha Mungu Ramadhani, hata Ramadhani wanakuwa wacha Mungu, wakiingia kuswali wakitoka wacha watu na wacha shetani. Wanakuwa wacha Mungu, wanavaa vizuri wakiwa kwenye baladi yao, nchi yao, karibu na wanaowajua, lakini akivuka mipaka akasafiri, anakuwa yeye ni mcha watu na mcha shetani.
Kwa hivyo antibiotic ya Allah tunaigawa sisi, mimi na wewe, tunaitumia tunapotaka. Tukifiwa sisi ndo wa kwanza kusujudu mara 50 na kulia na kuisoma Qur'ani, utaimaliza msahafu kwa siku mbili, kwa siku moja. Lakini ukiwa na raha zako, mambo yamekukalia sawa, wewe ni mwenye kufanya israf, wewe ni mwenye kufanya dhambi. Maharusi tunayafanya yale ya kupindukia, kwani utasifiwa mara ngapi? Ulifanya gharama nyingi za harusi yako, ukasema mimi navunja maharusi yote yangu ijulikane. La, wanaondoka watu pale wanalalamika chakula kibaya, wanaondoka watu pale wanasema hawakuvaa vizuri, wanaondoka pale wanasema umemwona alivyojizuzua, unamwona alivyojifanya, unamwona biharusi sijui kafanya hivi. Umepata faida gani? Dhambi umepata, na sasa umewapa watu dhambi za kukusema. Miss World anapanda juu ya stage mara moja katika umri wake. Hakuna Miss World anachaguliwa kila mwaka kila mwaka, au kwa miaka mingapi hivi anakuwa yeye ni Miss World. La, anapigiwa kofi mara moja na basi. Kwa hivyo imani zetu lazima ziwe imani za kuacha mabaya na kuendeleza mazuri. Kwa hivyo ufunguo mkubwa wa kila kheri ni imani zetu kukaa sawa. Hajasema Allah tuamini tu, lakini man amana wa amila salihat, halafu thumma ihtada. Ikiwa leo imani zetu ni kusema tu bila vitendo, wapi itatufunza hiyo imani na kututuliza na kutuondoshea hofu? Hofu zitazidi, hofu haziondoki. Maana imani ikiwa dhaifu, nafsi iko dhaifu, akili iko dhaifu, sheitani anaingia anaichezea akili yetu vizuri, na nafsi inachafuka. Itabaki hofu ya Allah tu na huzuni kuwa wewe hujaweza, huzuni yako iwe hujaweza kufanya kheri. Hofu yako hujamtii Allah subhanahu wa ta'ala, unaogopa kufanya maasi, unaogopa kufanya balaa. Vipi inafikia kupewa dawa za wenda wazimu na huna wazimu? Maana unapewa anti depression, unasema mimi na ma depression, mimi sijui na manini na manini. Hakuna maradhi yanaitwa depression fil Islam. Depression ni hizo huzuni na hizo hofu na huwa wasiwasi wa shetani. Haya yote dawa yake ni Qur'ani na kukaa karibu ya Allah. Kwa hivyo unapelekwa, unaambiwa wewe utapelekwa hospitali ya wandazimu na huna wazimu. Ni yale madhiki uliyakusanya na kukaa mbali na Allah, hukurudi kwa Allah. Dawa ni Qur'ani, dawa ni sala kwa wakati, dawa ni sadakat, dawa ni khairat, dawa ni kusafisha nafsi kama unavyosafisha nyumba yako na nguo zako. Lakini unakwenda kupewa ma anti depression, yanakudhuru, ni madrugs yale. Yanakudhuru, kuyaacha huwezi, kuyaendeleza huwezi, yanakuzulia maradhi mengine. Kwa hivyo labda hujui kama uko mbali na amri za Mola wako, basi tujicheki saa yote, maana imani inataka kuchekiwa kila dakika, sio kila Ramadhani, sio kila Ijumaa, sio kila haji wala kila umra. La, imani tunaicheki kila mara, kila mara. Imani inaanguka, imani inapanda, sababu maisha yako yako poa, una kila kitu, we hujali. La, unaruka tu na dunia, lakini ndani yako furaha hamna, hulali, huli vizuri na vyakula vimejaa ndani ya nyumba, hupendi watu, sijui unampenda shetani, hata sielewi wallahi. Binadamu anamchukia binadamu mwenzake, anakuwa anampenda shetani, maana shetani ndio adui wa binadamu. Sasa wewe humpendi yule mwenzako, binadamu mwenzako ambaye ni kama wewe. Allah anasema nimewaumba nyote sawa, ni marangi tu hayo. Bora wenu ni mwenye takwa. Kwa hivyo wewe ukimchukia binadamu mwenzako, ujue wewe rafiki yako ni shetani, na unampenda shetani na junudi yake. Kwa hivyo hulali uzuri, huli uzuri, watu huwapendi. Fikra mbaya za kila aina unazo juu yako mwenyewe saa nyingine, na juu ya watu, na juu ya dunia pia na fikra mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia firu ila Allah, kimbilieni mwende kwa Allah, kimbieni mwende kwa Allah, nendeni kwa Allah, sogeeni kwa Allah. Lakini sisi tunasogea kwenye dunia na maendeleo, ati hii islami, ati hii dawa, ati hii, ati hii. La,
dakika tukikaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye shetani anasogea kwetu karibu na kututia hofu. Kazi yake ni kututia sisi hofu, usitoe sadaka, usitoe zaka, utakuwa maskini, kila siku usisaidie, usiamke kusali usiku, lala, ukishamka kusali alfajiri na kutosha, usisali sunna kablia na baadia zina kutosha faridha zako. Anakujaza huzuni, anakuambia utafilisika, utaumwa, utakufa, utahivi, mambo mengi anakutia. Usimkaribishe fulani nyumbani kwako, atakuhusudu, ni adui. Adui ana dawa zake ndani ya Qur'ani, ili huyo adui apate kukaa sawa. Adui yako muombe dua, Mwenyezi Mungu amhidi. Kila wakihidiwa maadui wetu, na sisi tutapumzika. Akakufanya hata neema za Allah usizione ulizonazo, na kutamani zile za watu ulizokuwa hukupewa, na zako huzione wala usishukuru, unazifanyia tu bala. Ikiwa saa yote tutamkumbuka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi kwa kila sekundi unayoishi, basi hiyo fikra itaondoka, wasiwasi utaondoka, huzuni itaondoka, na hofu ya vitu vilivyokuwa sio Allah vitaondoka. Lakini suala ni kuwa, je, sisi tuko na Allah? Hofu yetu ni ya Allah asikasirike na mimi, anitazame kwa jicho la rahma na mapenzi, maana tutaingia kwa rehema zake peponi. Tusidhani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko tu masjid, yuko tu fi Ramadhan, yuko tu fi alhajj, yuko na wewe unaposali, unaposoma Qur'ani. La, yuko na wewe hata uko jikoni unapika, yuko na wewe hata ukiwa umelala, yuko na wewe ukiwa mzima, na yuko na wewe ukiwa unaumwa pia. Allah hakuachi. Tena hapo ndio binadamu hufanya mambo ati kwa siri, anajua mimi nishasali basi, si Ramadhani, kwa hivyo hata nisipovaa it's okay. Ni kama pale mwanamume anapooa kwa siri, akadhani itabaki siri maisha yote, subhanallah, akajisahau kuwa kuoana hamna siri, kama ilivyokuwa kuzaliwa haiwi siri, wala kufa kwa binadamu haiwi siri. Mtoto akizaliwa anatangazwa, fulani kapata mtoto, akiwa mkubwa huyu mtoto wa fulani, hakuna siri. Na unapooa pia isiwe siri. Kwa nini siri? Maana hata ukija kufa haitakuwa siri, utajizika mwenyewe. La, watu watakuja, watakuosha, watakuswalia, watakuzika, watakuombea dua na watakulilia. Kwa hivyo iwe vipi kuwa kuna kuoana siri? Wanaume msijidanganye kuwa kuna kuoana siri, na wanawake pia na sisi tusijidanganye ati mimi nitakaolewa siri halafu itatangazwa, kesho nkwenda kubeba mimba watu walijua kuwa huna mume. Utawapa kazi ya kukusema, unawatia watu kwenye shimo la dhambi, wanakudhania. Hata huyo mume akija kufa, mulikaa maisha miaka yote siri, lakini akija kufa mwenyewe utajipeleka kwa mke mkubwa na kudai mali, kusema na mimi nataka thumni yangu na watoto wangu hawa nilizaa naye. Siri iko wapi? Hakuna siri. Kwa hivyo tuache kujidanganya binadamu, ikiwa tunataka kuziondoa huzuni na hofu za dunia. Turudi kwenye syllabus, manhaji yetu, manhaji rabbania, ambayo ni Qur'ani, kitabu kilichokusanya kila kitu. Mafunzo yote yamo ndani ya Qur'ani. Tusisome Qur'ani kwa kuisoma na kuimaliza, tuisome kwa kuifahamu na kutafuta dawa ziko wapi za maradhi fulani. Una maradhi gani? Ya dawa zake ziko kwenye Qur'ani. Unataka utajiri? Unataka siha? Unataka mapenzi ya Mola wako na ya waja wake? Yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo ndugu wapenzi, vipi tuzishinde? Vipi tuelekeze, tujielekeze kuondoa hofu na huzuni, tupate freedom, tupate uhuru wa nafsi zetu ziishi vizuri, na zitoke duniani kwa kheri na salama na ridha za Allah, na kesho aturithishe mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi.